Hey mzee, tulia hivi kijani na medi. Alafu sasa unaanza kupiga zile za nchi yetu sasa. Kilea mambo ya leo wanatupanga. Nasema tupangwini sisi ya vila tunapangwa sasa. Hai kimedi mefikilea. Mila nilikuwa nachukia shule panga line. Hata kuenda chakula ama chai singe panga line. Yaitua tunaita punda. Singe panga line nikuwa tu nikuwaje huku. Bada nikuwa sani sawa. Lakini kupanga line na ayo. Sikuwai. Ndiyo sisi yao. Yao nimesinda nimepanga line. Siku ya mwisho. Ndiyo nipate kuactivate wa line. Yangu ya Safaricom. Na mimi yule tu nilikuwa nachukia kupanga line. Nasema tupangwingwi lakini ndiyo sisi yao tunapangwa. Petrol sisi ni kuendea mafuta unapanga line. Ndiyo upate. Ndugu zanguni. My fellow Kenyans. Taelekea wapi. Ni sawa. Ama kusema kubali tu. Tupangwa, tunasema tupangwingwi. Pangwa sawa.